Kwenye michezo, shabiki.com imetia saini mkataba wa makubaliano kudhamini makala ya tano ya Rashid Abdalla Super Cup kwa kima cha shilingi milioni 2.5. Wakizungumza katika kutia saini hapa mjini Nairobi, maafisa wa shabiki.com wamesema kwamba jukwaa la Rashid Abdalla Super Cup litakutanisha shabiki na mashabiki wengi mashinani, huku mwasisi wa dimba hilo Rashid Abdalla mwenyewe akisema kwamba makala ya tano yatanoga zaidi, kwani ufadhili umeongezeka ikilinganishwa na mwaka uliopita. Shabiki kuja katika safari hii na imani kwamba itaweza kusaidia yale malengo tulionayo tuyafikishe mbali zaidi. Kumbuka katika tournament hii tunazungumzia kuhusu masuala ya utamaduni. Utamaduni wetu ndio asili yetu. Kwa sababu shabiki ashafika, yule mshindi ambaye kwa atuzwe shilingi milioni 2 ambayo ndio pesa ya kwanza ya mshindi atakayechukua ile taji, tayari lake. Kwa sababu kama tushapata 2.5 inamaanisha shabiki utasema hii tunaizungumzia kando. Shabiki kama unavyojua kwamba akiingia mahali anatangaza anachokifanya. Ni ile tu usichoke, tuendelee tu kufanya hivyo, na sisi tulivyosema tunaanza na Coast Mombasa na tutaenda Nyanza, tutaenda upande wa Nyeri, tutazunguka nchi mzima. Rashid alivyosema ili kaunti zote 47 kuna talent nyingi sana kwa nchi hii, na tukishikana makampuni kila mtu atoe yake tunaweza imarisha. Pia serikali ifanye yake, ni kila mtu tu afanye tu yake, hiyo kidogo tu yenye unafanya itasaidia sana Kenya. This is purely because of accountability. You ask why is Shabiki here with the Rashid Abdalla Super Cup? It is because it is on its 5th edition. We have not had any controversy around accountability. When you put together a tournament, you're able to get sponsors to come through for you. You're able to be accountable, and the community is feeling the impact of what you're doing. Then it is very easy for other sponsors to still come on board. We will not comment about it on a national level because that is not our landscape. But what we are saying as Shabiki.com, come to us with your worthy football tournament. Come to us, show us a course on why we should support you. We will hold your hand, we will walk together with you.